Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima. Leo tutakwenda kuendelea na YouTube tutorial, jinsi gani ambavyo utaweza kutengeneza YouTube channel, kuendesha YouTube channel na kusimamia YouTube channel yako hadi kuweza kufikia yale malengo ambayo umejipangia. So video hii ya leo nitakwenda kukufahamisha jinsi ya kuupload, ya kutuma video kwa mara ya kwanza katika YouTube channel yako. Tumeshaweza kufahamishana vitu vingi katika video zilizopita katika playlist hii ya YouTube channel, jinsi ya kutengeneza YouTube channel, jinsi ya kucustomize, kuiboresha YouTube channel yako, namna gani YouTube wataweza kukulipa baadaye. Tumeelezea vitu vingi sana katika video zilizopita. Sasa video hii ya leo nitakwenda kupitisha hatua kwa hatua jinsi ya kuupload video na kutuma kwa mara ya kwanza. Ingia katika YouTube channel yako kama mimi hapa, nitakuja katika YouTube, nitaingia katika YouTube channel yangu ambapo nahitaji kwenda kutuma hiyo video, ambapo nitaingia katika YouTube Studio. So nitaingia katika YouTube Studio hapa. Tumeshafahamishana YouTube Studio ni nini. Una uwezo wa kwenda kuangalia video zilizopita kama bado hujaangalia video zilizopita na kufahamu zaidi vitu mbalimbali ambavyo tumevizungumzia katika video zilizopita. So hapa tayari tupo katika dashboard yetu katika YouTube Creator Studio yetu. Hapa ndipo ambapo utakuwa na uwezo wa kuupload hiyo video yako na kuonekana katika YouTube channel yako. Mfano YouTube channel yetu tukiklik hapa tunapelekwa katika YouTube channel yetu, inaonekana hivi. Mimi ya kwangu inaitwa Swahili Kitchen. Sijui ya kwako utakuwa umejiita kwa jina gani, lakini utakuwa inaonekana hivi. Kwa sasa hamna video yoyote. Una uwezo kuklik link hii upload video ukaletwa huku katika YouTube Studio kwa ajili ya kutuma hiyo video, ama una uwezo wa kuja kama huku ambapo tumepita sisi. So utakuja kuklik katika hii button ya upload videos. Kwa mara ya kwanza utaiona hii button, lakini kwa muda mwingine utakapokuja itakubidi uweze kuklik katika hii icon hapa ambayo inasomeka uploaded video. Ukiklik hapa itakuja box kama hii ya kuweza kutuma hiyo video ambayo unahitaji kuupload na kuituma katika YouTube channel yako. Then utaselect files kwa kuklik button hii, utapelekwa katika kompyuta yako kwenda kuchagua hiyo video sehemu ambayo umeiweka. Kwa hiyo kwa mfano mimi video yenyewe ambayo nahitaji kuituma ni video hii hapa. Nita-select, nita-click open. Video yangu itaweza kuangaliwa kama haijavunja sheria yoyote ya YouTube. Itaweza kuuploadiwa hapa, itawekwa katika HD, umeona? Kwa hiyo hapa itakuwa ina upload complete, processing will begin shortly. Itaangaliwa video yangu kama haijavunja sheria, haijavunja kanuni zozote. So itakuwa imeconfirm. Sasa hapa kuna vitu ambavyo unahitaji kuvifahamu. Kwanza kuna hii sehemu ya kwanza ya details, ambapo hapa unatakiwa uweke titles ya hiyo video yako ya YouTube. Kwa mfano nikiingia mimi katika YouTube channel yangu ya Muhammad Hafiz, ni kuonyeshe vizuri namna gani ambavyo hizi information unazoziona hapa zitaleta effect katika hiyo video ambayo unaituma. So nita search mimi hapa Muhammad Hafiz TZ, jina la YouTube channel yangu. Kama bado huja subscribe YouTube channel yangu, ningeomba subscribe ili kuweza kujifunza mambo mbalimbali pamoja na mimi. So mfano video zangu hizi hapa, kwa nikiklik miongoni mwa video hapa, mfano acha niklik hii video ya mwisho hii hapa, nita pause kwanza. Then katika hii video kuna vitu vingi hapa katika description. Ukiklik hapa more, kuna jina kwanza la hii video, umeona jina la hii video. Kwa hiyo na wewe utahitajika kuandika jina la hiyo video yako linahusiana na nini. Kwa mimi hapa nitaandika jinsi ya kuchoma kuku wa kienyeji. Sawa? Jinsi ya kuchoma kuku wa kienyeji ndio video yangu inakwenda kwa jina hilo. Kwa hiyo jina hili litakuja hapa chini tu ya hii video ambayo tutaituma. Kama hapa video yangu hii hapa ilikuwa jina lake hili. Then baada ya hapo itakubidi uweze kuweka description na maelezo kuhusiana na hiyo video, pengine video hii inafanya kazi gani, ama kama kuna linki unahitaji watu waweze kushare na wewe, basi una uwezo wa kuweka hizo linki katika description. Na hapa ni muhimu kuweka maelezo ambayo yatahusiana na hiyo video, ambao viewers waweze kuelewa haswa hiyo video ambayo ipo hapo inaelezea vitu gani. Hapo utaweka tu information, unaweza kuweka zaidi ya maneno 4000, yasizidi maneno 5000. Kwa hiyo kama una description kubwa unaweza ukaweka nayo, lakini asizidi maneno 5000. So mimi hapa karibu sana funze kupika kuku wa kienyeji na Swahili Kitchen. Okay, hii ndio itakuwa description yangu, nadhani inatosha. Then nitaweka some hashtag ambazo zinahusiana na hii video yangu, mfano mapishi, ili watu wakisearch na video yangu weze kuonekana pale. Mapishi Swahili, keyword ambazo zinaendana hizo, kuku, nyama choma. Baada ya hapo itakuwa tayari nimemaliza. Description yangu ni fupi tu, sitaki kuweka maelezo mengi kama haya kwa sababu ni video ambayo tunafahamishana tu namna gani ambavyo utaweza kuupload video katika YouTube channel yako. Kwa hiyo wewe huko utakapofanya
ndio unaweza kuweka description ambayo iko vizuri na inaeleweka vizuri. Unaweza kuchukua mfano wa description zangu ambazo nakuwa naweka information ambazo zinajitosheleza. Kuna some hashtag huko ambazo zitakusaidia wewe kuifanya video yako kuweza kufika mbali, kupata watu wengi. So baada ya hapo kuna thumbnail. Thumbnail ni hii picha ambayo inakaa hapa juu ya video yako. Ukiangalia mimi channel yangu utakuta kuna some image ambazo zipo juu ya hizi video. Hizi ndo zinajulikana kama thumbnail. Rename your folder this PC, ambazo hizi zinavutia wale watazamaji na kuweza kuclick video yako na kuona ndani haswa kimezungumzwa kitu gani kupitia tu hizi picha ambazo zinakuwa juu ya hizi video zako. Kwa hiyo utachagua hapa picha ambayo unahitaji kwa kuclick hapa upload thumbnail. Tayari unakuwa umeshatengeneza thumbnail katika kompyuta yako. Kwa hiyo hapa just unaenda kuichukua tu, na jinsi ya kutengeneza thumbnail kama utahitaji naweza nikaja kukufahamisha jinsi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo uta comment katika comment section nikaja kufahamisha. Kuna njia nyingi za kutengeneza YouTube thumbnail na kuifanya ikawa attractive kwa wale viewers wanaopatikana katika YouTube na kuweza kuclick video yako na kuangalia. Baada ya kuclick upload thumbnail, kwa mara ya kwanza utaletewa ujumbe huu. Kama ndio kwanza unaanza kuupload video katika YouTube channel yako, gain access to use this feature to add custom thumbnail first, verify your phone number. Kwa utahitajika kuverify phone number yako, lakini mimi katika video hii ya leo sitohitaji kufanya hivyo. Kwa nita close, nitaacha thumbnail ikakae hii picha ambayo itatokana na video yangu. Baada ya hapo katika playlist utachagua playlist ambayo unahitaji kuiweka hii video. Kama mimi hapo ukiangalia YouTube channel yangu katika playlist kuna playlist nyingi hapa. Kuna command prompt tutorial, kuna nifunze kutumia Windows, kuna Linux, kuna computer, kuna Android Studio. Alafu ndani ya hizo list kuna video mbalimbali zinakuwa in form of series kama hizi za YouTube ambazo tunafahamishana jinsi ya kufungua YouTube, kutumia YouTube, kutengeneza mambo mbalimbali katika YouTube channel yako. Basi una uwezo wa kutengeneza pia playlist na ukaweza kuiweka hii video katika playlist yake maalum. So kwa leo hatutotengeneza playlist yoyote, lakini kama unahitaji create playlist unaweza kuja hapa katika create playlist, new playlist, ukaweza kutengeneza hapa jina la playlist yako, ukaadi description na create. Lakini kwa leo acha tusitengeneze playlist yoyote, just to upload to video. Then baada ya hapo utatia tiki hapa kama hii video imetengenezwa kwa ajili ya watoto ama sio kwa ajili ya watoto. Kuna video zinakuwa maalum kwa ajili ya watoto ambazo zinakuwa zinaenda katika ile YouTube ambayo imebezi ya watoto. So hapa mimi sihitaji hii video sio ya watoto, ni ya watu wazima. Kwa nita click no, it is not made for kids. Then show more. Show more, hapa kuna vitu ambavyo unahitajika kuvijaza, kuvifahamu navyo kwa sasa. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufungua YouTube channel na kutumia, chini huku kuna issue hizi za tags, una uwezo wa kuadd tags. Tags hizi ukisoma maelezo utaona hapa zinakusaidia wewe viewers kuweza kupata hiyo video yako wanaposearch to YouTube, wanaposearch katika browser video yako inakuwa ina appear. Kwa mfano umeelezea kuhusu hilo tatizo ambalo wanalitafuta wao, kwa hiyo wataona video yako. Kwa hiyo utaweka tags mbalimbali hapa, mfano nyama choma, jifunze, pishi. Utaweka tags zote ambazo zinakuja akilini zinahusiana na video yako ama channel yako, unaweza kuweka hapa. Mwisho tags ni 500 hapa, kwa maneno 500 utaweka kulingana na wewe mwenyewe atakuwa yako. Mimi nitaweka hizi mbili tu, then baada ya hapo nadhani panatosha. Uta click next, utaletwa katika video elements. Hapa hatutopazungumzia leo katika video hii ya kwanza ambayo tuna-upload katika channel yetu. Uta click next. Ni vitu ambavyo sio muhimu kwa sasa kuweza kuvifahamu hivi, na ndio maana sikuelezei kwa sasa kwa sababu nitaweza kukuzonga, lakini baadaye kila siku zinavyokwenda tutakuja kufahamishana zaidi vitu hivi unavitumia wapi. Copyright, hakuna issue yoyote iliyopatikana, maana yake hii video yangu ipo fresh, sija copy kwa mtu yoyote, hakuna tatizo lolote hadi sasa baada ya kupitia YouTube wenyewe wamejiridhisha. So baada ya hapo kuna visibility, uta click next. Visibility hapo utaweka unahitaji kuiupload sasa hivi public ama unahitaji kuweka private kwanza peke yako ndio uweze kuiona na watu wale ambao umwatumia link tu waweze kuiona, basi wasiweze kuona kila mtu, ama unlisted, anyone with a video link can watch your video. Mtu yoyote mwenye video link anaweza kuona hiyo video. So mimi nitachagua public, nahitaji kuiupload public kila mtu aweze kuiona. Pia una uwezo wa kuschedule, ukapangilia video hii iuploadiwe baada ya masaa mawili, video hii iuploadiwe kesho, video hii iuploadiwe baada ya mwezi mmoja. Unaweza kufanya hivyo ukapangilia. Tutakuja kuona tutakapokuwa tuna-upload video nyingine siku za mbele. Then baada ya hapo uta click publish kuweza kupublish hii video. Na ukiangalia katika set yangu sasa hivi hamna video yoyote. So nikiclick publish hapa, video yangu itakuwa published
na tayari na uwezo wa kushare linki hii watu wakaja wakaangalia hii video yangu kuhusu jinsi ya kuchoma kuku wa kienyeji. So mimi nita close, nikirefresh hapa dashboard yangu itabadilika sasa hivi kwa sababu tayari nina video ambayo nimeituma katika channel yangu. Itakuja na muonekano huu, itakuja hii video ambayo nimeituma muda sio mrefu hapa, na itakuja na statistics zake, analytics zake hapa. Kwa sasa 00 zinasoma, channel analytics currently subscribers ni 0. So kwa sasa bado ni 00, lakini video nimesha upload. Nikija katika YouTube channel yangu ambayo ni Swahili Kitchen, nikirefresh nitakuta ile YouTube video yangu niliyoituma hapa inasoma jinsi ya kuchoma kuku wa kienyeji. Nikiklik hapa inafunguka ile video ambayo inaonekana hivi, na huku chini katika description kuna description yangu hapa ambayo ni fupi niliweka hapa. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza video na kuweza kuupload katika YouTube channel yako na kuweza kuiona kwa mara ya kwanza na watu kuweza kuview. Kama unavyoona hapa tayari nimeupload video kwa mara ya kwanza katika channel yangu ya Swahili Kitchen. Asante sana, nadhani utakuwa umeweza kupata kitu hapo namna gani ambavyo utaweza kuupload video kwa mara ya kwanza. Share na wengine wapate kujifunza. Kama una swali lolote usiache kuniuliza, unaweza kunifollow katika social media zangu, tutakuwa pamoja tukapiga stories za hapa na pale. Like hii video kama umependa na umependa kile ambacho umekiona hapa. Asante sana, tukutane katika video inayofuata.